mji ulijulikana from kutoka Eldred. Eldred Vifaro Hospital imekuwa na employers wa hizi na wanaenda wanakaa hapo. Kile kitu wanafanya ni kuna mtu amewacha pikipiki yake akapeleka mgonjwa. Then wanaiba hiyo pikipiki. Wakiiba pikipiki wanaenda nayo na suspect mmoja alishikwa jana. Alishikwa jana akiwa na spana kwa mfuko. Alitumia CCTV footage kutoka Eldred. Ndiyo wakati huo amepatikana akareveal ile vitu zote yeye ana anaiba, ile kazi watu wanafanya, na yeye ndiye amelipa askari mpaka hapa wa kutoka Eldred. Wakuja hapa na sisi tuko pande hii tukakutana hapa. CCTV we can connect that one na hii sababu wale wenye pikipiki nzuri wanatafuta watu, wanatafuta wateja. Ukipata mteja na wanatoa pesa mingi nipeleke mahali, hizo ndizo zile pikipiki zinachukuliwa na wakikataa wanauawa. So just to appeal kwa wenye pikipiki, ukibeba suspect na uone ameanza kukudhreaten, your life is better than the pikipiki. You accept, ndio ukuje ukupe information pikipiki yako imeibiwa, tufuatilie. Na vile tumefuatilia saa hii, zile pikipiki ziko hapa ni zaidi ya 60. Zile tumepata namba kwenye pikipiki pamoja tuko nazo, zile askari watafuatilia na DCI watafuatilia, wajue hiyo hizo pikipiki zili end up hapa namna gani. Hii area ya Babaton imekuwa mbaya na watu wa scrap metal, because mtu wa scrap metal ako na vitu mbili. Sasa hii anafanyia hapa, lakini nyuma yake unakuta nyuma ya hiyo nyumba ameweka vitu vingine. We need to repair hii mambo ya scrap metal. Scrap metal hii ndio inaongezea hizi. The kind of approach we are now trying to do is to kill the market, because we realize that as long as we are fighting the theft and we are not killing the market, the theft will still continue.